Kaka, asante kwa kunipa nafasi hii. Mimi kwanza ninaitwa Spanaboy wa Sakaja, na mimi ndio macho ya serikali hapa kwa ground, na mimi ninatetea serikali ya Kenya kwanza. Nimeona kweli, nimeona kule Mavoko Raila Amolo Odinga ati amezuiwa eti kuingia huko. Si mimi nilikuwa ninafikiria Raila Amolo Odinga ni rais. Ataingia huko. Kwani kulienda aje bwana? Mimi wacha niwaambie, niliwaambia mapema. Hii serikali ya William Ruto iko rada mbaya sana. Na kila siku hapa mnasemanga oh Raila ni president. President anaweza zuiwa kuingia mahali? Hakuna mahali anaweza zuiwa. Sasa sahi mimi nataka kuambia watu wa Nyanza. Sababu mnataka tukutuletea watermelon anaitwa Kalonzo Musyoka. Mimi wacha niwaambie ukweli. Tafuteni candidate. Kalonzo huyo tutaosha. Na tena, na kama bado mnataka kukaa nje ya serikali, imagine. Mimi kutoka nizaliwe, nimeona tu Raila Odinga akiwa opposition leader. Kutoka nizaliwe. Opposition leader, nasi ni ukweli. Opposition leader. Paka nikaanza kumupigia kura. Mimi nilipigia kura paka saa hii, my friend. Ikameza maji. Mimi wacha niwaambie ukweli. Nataka kuambia. Kama bado mtaweka beti yenu kwa Kalonzo, shauri yenu 2032, wekeni beti kwa Musalia Mudavadi. Mkishaweka beti kwa Musalia Mudavadi, muweke huku kwingine kwa Kalonzo. Lakini wa 2027 tulishamaliza. William Ruto anamaliza 10, Musalia Mudavadi anachukua hiyo nyingine. Na mtafute viongozi wengine mulete. Hata afadhali mulete Babu Owino kuliko kutuletea Kalonzo. Mtuletee Babu Owino kuliko mtuletee Kalonzo. Kalonzo tutaosha. Wewe nyamaza. Na kiasi na kaka kama yeye. Wewe nani?